Hello guys, leo ninakwenda kukuletea uchambuzi wa game mbili. Kuna game ambazo zinacheza leo, kuna timu ambazo zinacheza leo hii. Basi timu hizo zinaweza zikakupa mwanga katika utabiri wako wa siku ya leo. Lakini mimi nitakwenda kuchambua tu kwa ufupi. Sitakwenda kuingia deep sana, nitachambua tu kwa ufupi kutokana na uchambuzi nitakayoenda kutafuta leo. Leo hii ninakwenda kutafuta timu zinazoweza kufungana. Yaani timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kuweza kutoa GG. Both team to score ni utabiri ambao mara nyingi unakuwa una changamoto sana. Unaweza kutabiri zifungane na zisifungane. Sasa kitu gani cha kuweza kukiangalia ili uweze kujihakikishia walau hii mechi ina uhakika mkubwa wa kuweza kufungana? Game ya kwanza ambayo nitakwenda kuitazama itakuwa ni game ya Tottenham versus Man City. Spurs na Man City, hiyo ndio game ya kwanza. Game ya pili itakuwa Liverpool na Newcastle. Hiyo ndio itakuwa game ya pili. Nikianza na game ya Tottenham na Man City. Kwanza kabisa hii game itakwenda kutoa GG. Kwa nini itatoa GG? Kwa sababu timu zote hizi mbili zina safu nzuri za ushambuliaji. Yaani zote ukitazama ule mstari wa mbele wote wako vizuri. Kwenye kushambulia wote wako vizuri. Kwa hiyo kama wote kwenye kushambulia wako vizuri, maana yake nyavu zote zitatikisika, kwa maana wote tutajitahidi. Lakini timu hizi zote mbili zimekuwa zikiruhusu mabao katika game za hivi karibuni. Zimekuwa zikiruhusu mabao sana. Zote hizi mbili zimekuwa zikiruhusu mabao. Kwa hiyo kama zimekuwa zikiruhusu mabao, maana yake hata hii game nayo kuna opportunity kubwa ya kuweza kuruhusu mabao. Yaani ukitazama kwenye head to head zao utakuta zina uwezo mkubwa sana wa kuruhusu mabao. Kama unavyoona zina uwezo mkubwa wa kuweza kuruhusu mabao. Sawa. Kwa hiyo sasa hii game nitakwenda kuichukua both team to score. Yaani acha ni kuonyesha hapa, niende kwa vitendo ambaye ni hii hapa. Yes, ambaye odd yake ni 1.41. Sasa game nyingine sasa ambayo inafuata ni game ya Liverpool pamoja na Newcastle. Liverpool na Newcastle, hii game itakwenda kutoka GG. Kwa nini itakwenda kutoka GG? Kwa sababu hizi timu ni timu ambazo zina style yao ya ushambuliaji. Na style yao ya ushambuliaji mara nyingi huwa inakuwa haizuiliki. Yaani lazima tu nyavu itatikisika. Sasa kama haizuiliki, tazama pia historia za hizi timu mbili kati ya Liverpool na Newcastle. Zimekuwa na udhaifu sana kwenye ulinzi. Kwenye ulinzi zimekuwa na udhaifu. Kwa hiyo mara nyingi huwa zinaruhusu mpinzani kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo kama zinaruhusu mpinzani kufunga magoli, maana yake katika timu hizi mbili huwezi kupata clean sheet hapo. Ni ngumu kupata clean sheet kwa sababu kwanza style yao ya ushambuliaji wa timu hizi zote mbili zina kasi ya ushambuliaji, zinatumia akili nyingi sana. Wachezaji wao wale wa mbele wanatumia akili nyingi sana kuhakikisha wana score goli. Lakini pia walinzi huwa wanajiziuka kutokana na, yani walinzi wa timu hizi zote mbili kutokana na pressure ya mchezo. Yani pressure, wanakuwa wanatamani kupush wote walau wakasaidiane kutafuta spaces ili wao waweze kufunga magoli. Sasa wanajikuta watu wanapiga counter attack, nyavu inatikisika. Kwa hiyo hii ni yani style yao ya uchezaji ni style ambayo
haiwezi kukuofa wewe kupata clean sheet kwenye game. Kwa hiyo moja kwa moja hii lazima nikaiweke both team to score ambaye ina odd moja ya 58. Yes, tukitazama hapa tuna odd 2. Kwa hiyo acha tuitazame hii tuone matokeo yake itakuwaje. Na hizi game zinacheza usiku. Hizi game zinacheza usiku. Ukitazama hapa hii inacheza saa 4:30 Spurs na Man City. Liverpool inacheza saa 5:15 kama hivi tunavyoona. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.